Amen. Geukia huyo mwingine umwambie you are in the right place. In the right time. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo 25:23. Kuna wakati ambao Isaac aliobea mke wake, maana haku amepata mtoto kwa muda. Mke wake alikuwa anaitwa Rebeka. Na maandiko inasema ya kwamba Isaac alimulilia Mungu ama alimuomba Mungu akaweze kumuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Rebeka alipoenenda kwa Mungu, alipoomba na alipokuwa anatafuta uso wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba God told him, two nations are in your hoop. Two nations are in your hoop. Kikoyo kauga ati torire igire chire daini yaku. Bwana Yesu asifiwe. Two nations are in your hoop. Mataifa mawili yamo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nimekuja kukutangazia ya kwamba you carry a seed of greatness. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba umebeba begu ya ukuu ndani ya maisha yako ama kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unafaa kusimama kwa ujasiri ukijua ya kwamba kuna ule ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, nimebeba ukuu. Nina ukuu ndani ya moyo wangu. Nimebeba mataifa ndani ya moyo wangu. I carry a seed of greatness in my life. And therefore I want to talk to someone ambaye imefika mahali unaona kana kwamba maisha yamekuwa magumu. Nimekuja kukutangazia kama vile ambavyo Mungu alimwambia Rebeka ya kwamba ndani yako umebeba mataifa. You have two nations in your womb. And I want to declare and tell you today that you are a seed of greatness. Bwana Yesu asifiwe. You are a seed of greatness. And therefore where God wants to take you, he will take you. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema that I have good plans for you. Nina mipango mizuri yako. Bina mufago mwega igororea mutorira waku. Na haijarishi vile unaonekana leo. Maandiko inasema nina mpango mwema juu ya maisha yako. Biblia haijanena kuhusu mtu mwingine. Ni wewe inanenea siku ya leo. That God has a good plan for you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo yamekuwa kinyume, hata kama mambo yamekuwa mabaya, hata kama siku ya leo una uhitaji fulani katika maisha yako, bado Mungu anasema ninayo mawazo mema juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo mawazo mema juu ya maisha yako. God has a good plan for you and for me. Bwana Yesu asifiwe. Geukia huyo mwingine umwambie, hata kama hali ilivyo katika maisha yangu, hata kama mambo yanavyoonekana, bado Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yangu. Kwa hivyo ambia mwenzako, Mungu ana mpango mwema. Kaiye na mufago mwega, ona done kore ya niedarie, ona maondo maikarore ya maikarete, kaiyaria na mufago mwega, na dari ya ratiga niria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mwema. Maandiko inasema I can do all things through Christ who strengthens me. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya mambo yote kupitia yeye atutiae nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. I can do all things. Abia huyo mwingine, I can do all things. Aha, I can do all things. In faith I can do all things. In Christ I can do all things. Maana ni Mungu anayenitia nguvu. Tunayemtumikia ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ulea tutugatagira ne kai munene. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Daudi
Hata akiwa katika ule umri wake, umri wa hirimu, umri mchanga, maandiko inasema ya kuwa Goliathu walemete jaba sheita. Goliathu walemete adhigari yote au mirago guo, wea askari wote wanapotea. Bwana Yesu wasifiwe. Lakini mtu ambaye amebeba ukuu wa Mungu, mtu ambaye amebeba Mungu ndani yake, anatokezea siku moja akiwa amepeleka chakula na anauliza atakaye mshinde yule Goliathu atapewa nini. Bwana Yesu wasifiwe. Ndugu zake wanajaribu kumuonyesha ya kwamba yeye hakuna, yeye hana kitu, kumuonyesha ya kwamba yeye anafaa kuwa nyumbani, lakini anaendelea kuuliza atapewa nini. Bwana Yesu wasifiwe. In the midst of the difficulties, you are supposed to develop a positive attitude. Bwana Yesu wasifiwe. In the midst of a calamity, you are supposed to develop a positive attitude. Bwana Yesu wasifiwe. Katika hali ambazo unapitia, unafaa kuona Mungu na unafaa kusikiza ripoti ya Mungu. Bwana Yesu wasifiwe. Na kwa hivyo labda kuna ripoti nyingi umepata, labda kuna mambo mengi umesikia, lakini ebu jiulize, naye Mungu anasema nini kupitia mambo haya ambayo ninapitia? There is a report, and then this report comes from the Lord. And this report, it is a positive report. And this report is a report to bless you. Bwana Yesu wasifiwe. Na kwa hivyo yule ambaye ako tayari kumwagusha Goliathu, kuna baraka. Abia mwenzako, ukiwa tayari kumwagusha Goliathu, kuna baraka yako ambayo Mungu amekuandalia. Nikurekirea igai ya ku ile gai ya gofa geire. Lakini yeyote ambaye atarudi nyuma, hakuna baraka. Bwana Yesu wasifiwe. Maandiko inasema, we were not given the spirit of timidity, but the spirit of bravery. Bwana Yesu wasifiwe. Hatukupewa roho ya woga, lakini tulipewa roho ya ujasiri. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu wasifiwe. You carry a seed of greatness in your life. Praise be to God. And therefore my title today, a season of increasing our greatness. A season of increasing our greatness. Yani tuko katika majira ama hali ya kuongezewa ukuu wetu. Bwana Yesu wasifiwe. Tuko katika nyakati za kuongezewa ukuu wetu. Ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, there is a seed of greatness yako, ile Mungu ametia ndani yako. Bwana Yesu wasifiwe. Kuna kitu Mungu ametia ndani yako, na kitu hiki ni wakati wa Mungu kukiongezea. Bwana Yesu wasifiwe. Kuna furaha ambayo imetiwa ndani yako, na ni wakati wa Mungu kuiongezea. There is that joy Mungu ameweka ndani yako, ni wakati wako wa kuongezewa. Bwana Yesu wasifiwe. There is something Mungu amewekea watoto wako, na ni wakati wake sasa akuongezee. Bwana Yesu wasifiwe. Kuna ile biashara unafanya, ni wakati wako biashara yako ikapanuke. Bwana Yesu wasifiwe. Wale ambao wako shuleni, ni wakati ambao Mungu akuje akupanue, aongezee hali na mali yako, aongezee ukuu wako katika hali yako ya masomo. Bwana Yesu wasifiwe. Katika nyumba zetu ni wakati wa Mungu kutuongezea. Bwana Yesu wasifiwe. Iko huo. Ila usioge ni hida ya kuongererwa. Eh, ndio kio huo. Ila usioge ni hida ya kuongererwa. Ni hida ya kuongererwa. Ila usioge tuana meno. Tuana sabio. No ni hida lito ya kuongererwa. Maandiko inasema wakati Nehemia alipoanza hali ya kujenga ukuta, Sanibarati akirogama, maandiko makauga akimonyororia. Bwana Yesu wasifiwe. Tobia nake akirogama, akiwe kina rodhikorono na rumamoro nebwe. Maandiko inasema ya kwamba wakapiga magoti, wakamuomba Mungu. Bwana Yesu wasifiwe. Wakati maadui wanapoinuka, jua ya kwamba katika ndani yako ni kule kedo kionirwo. Bwana Yesu wasifiwe. Ndio hao ndio toriga nagerwo. Moiga yaugire atirere. Mutiotari matuda. Wekagatia. Wakati ya papo
maadui wanainuka. Wakati watu wanakuinukia. Wakati hali zinaonekana kama ni mbaya. Jua ya kwamba ndani yako kuna kitu kimeonekana. Korodore kedo dogesha bagio. Korodore kedo dogeigua roho. Korogo tiri kedo kionekaga thaine waku. Gotire mundu ngiaragia ciaku. No ciaragio tondu thaine waku ni kure kedo Ngai ekirete. Bwana Yesu wasifiwe. Ni kure kedo Ngai ekirete. Koro biashara ya koro kaido naga kindu thaine wa biashara yaku. Ndikiiguagirwa oyu. Andu matinge kwaragerera. Koro ciana ciaku itikoragwo na kindu. Ndungiarirwo. No hindi iria kuoneka kindu. Nirio mahiga majagia gwikio. Bwana Yesu wasifiwe. Hira ucio ngiona waikirio mahiga. Ni kure Ngai utoraga. Ni kure Ngai ukurugama nawe. Ni kure Ngai uroagerera andu ake. Andu aria the maumu kanagia ngoro na Ngai. Ngai ni okaga akamarathima. Hira ucio ngi mahiga moka. Mahiga moka. Macokanirerie. Ambambata iguru. Bwana Yesu wasifiwe. Mahiga moka. Macokanirerie. Ambambata iguru. Waigua ciaku ni irarithio. Wayathi kuigere cia mahoya. Hira Ngai ni ndiraiguira ni ndiraririrwo. No ndiraririrwo tondu Ngai. Wewe na mubango mwega. Iguru ria muturire wakwa. Na sitapungua. Bali nitaendelea. Kuwakaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu wasifiwe. Kiria kihitanagwo. Na kio thiini wa miturire itu. Tikindu kingi. Hira ucio ngi tikindu kingi. Hindi iria njata yaku yoneka. Hira ucio ngi njata yaku yoneka. Herode ni marahukaga. Maandiko inasema ya kwamba. Herode akiigua ni kuri njata. Itari ya kawaida na niyonekire. Akasema mwathiere. Chokeria iripoti. Mwakinya mwamuona ri. Ucio muciare ri. Ukai munjire ariha. Thiĩ kamũthigane. Thiĩ kamuone. Ngamũtwarĩre iheo ciakwa. Bwana Yesu wasifiwe. Nyota yako inapoangaza. Na inapoonekana. Maadui hutafuta hali. Maadui hutafuta mambo. Ya kuhakikisha ya kwamba. Nyota yako haitaga. Lakini nimekuja kukuambia. Ona angĩkorwo ni maire nyota yaku. Ona angĩkorwo njata yaku ni yahingĩrĩirio. Ona angĩkorwo njata yaku. Umuthi uyu ni akanaga. Bado ninataka kukutangazia. Ati njata onekĩhithwo. Muthenya ũmwe wa mĩthenya. No ĩkacangarara. Muthenya ũmwe wa mĩthenya. Mungu atasimama na wewe. Tondũ tũhoyaga Ngai ũtũraga muoyo. Bwana Yesu wasifiwe. Ona angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũndũ mwĩthĩ. Njata yaku nĩ yahithirwo. Wakati hĩndĩ ĩrĩa Ngai okaga kuongerera. Ũnene ũrĩa ũtũraga thĩinĩ waku. Njata cianjagia gwakana. Andũ makauga atĩrĩrĩ. Ũyũ no nyina ng'ania. Andũ makauga atĩrĩrĩ. O ũrĩa tũronaga. Ngai atuaga gũcerera. Gũtirĩ andũ matonaga. Ngai atuaga gũcerera. Andũ othe matuĩkaga arata. Ngai atuaga gũcerera. Nĩ kũrĩ na kuongererwo. Enda pamoja nami katika kitabu cha Psalms 21 21. Zaburi ni 71 21. Bwana Yesu wasifiwe. Amen. Maandiko inasema unene wakwa uongerere. Bwana Yesu wasifiwe. Kijokerere onyamarure. Githongo ikauga atĩrĩrĩ, haiya mũtinanyita. Atĩ ũnene wakwa wongerere. Ĩkumbe nĩ ndũraga na ũnene. Na ndũraga ndĩnyaraga. Ĩkumbe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩekĩrirwo thĩinĩ wakwa. Na ti kĩndũ kĩnini. Mwathani ndanauga atĩ ũnini wakwa aũongerere. Auga ũnene. Ũguo thĩinĩ waku rĩ,
Nikure onene, there is a greatness in your life. Amen. You don't go to Rere. Togo Masiode, Rosu Kisiode. You don't go to Rere. You shall increase my greatness and comfort me on every side. Eko wo. Comfort me on every side. Hallelujah. Comfort me on every side. On every side. Say upande moja. Amen. Kama ni biashara, you get your comfort. Amen. In your education, you get your comfort. Amen. In your job, you get your comfort. Amen. Siana siaku, uga siana siaku. Siana siaku. Hey, you get your comfort. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Odorewe kawa mudenya. Kai yakwe comfort. Kondo kai yako kurathima. Na ndo wa gukuongerera. Amen. Na sasa utaanza kutembea. Kama mtu ambaye amebarikiwa. Hebu sikiza kitu kimoja. Maga kuorota goguo. Maga kuorota goguo. Maga kuorota goguo. Kai yakama kumaneria. Maandiko inasema. Bara mwa kiugatere. Akirwa dia karume. Akarume asiana shisirai. Amen. Oshone mudhamaki baraki wa mwiroguo. Maandiko inasema todo kayare na seed of greatness na wana wa Israeli. Mutira igonenda uga. Nitoraigwa. Kayare na pego ya onene. Hare siana shisirai. Amen. Bara mwage tumanero ne maitho. Era sio gege tumanero ne maitho. Kumbe hende rya majorota abako bari atumanire. Kumbe hende rya majorota gabakorago makiaganjira. Kai age tumora baadhi futa eke hiko kama hizo. Amen. Eke ona muraika wa Ngai. Mere atelele. Muraika wa Ngai. Hamwe nawe. Maraika wa Mungu amesimama kwa upande wako. Amen. Na uguwa wedo kuhuka. Hey, doko huka. Wedo wazira. Todo muraika waka indi ya kukuro indira. Muraika waka indi ya kukuro wa manawe. Maraika wa Mungu atakupigania. Maraika wa Mungu atasimama na wewe. Amen. He shall increase your greatness. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Yedwari yekongo atelere. Raiti uke nijia ongezea uku. Ureje tena na kufariji moyo wako. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The seed of greatness ile Mungu ameweka ndani yako. Nililia mete yako ite maguo. Kile kiardhini wako kigatemwo. Magashiria ni marikia. Ni osho tulakirikaniria nake. Osho agithiri. Kaya Gaya gabothundura. Ira osho agathundura. Ukaji agoshagara na ringi. Hendere ndo ya mone tutamarikania nawe. Kaya gakuhumba riri ringi. Ukaji akoroga marenge. Ukaji akorogera Ngai. Tondo kiria gikiritwo thiini waku. Ni kindu kinene. Ira osho ngi my seed of greatness. My seed of greatness. It is great. He will comfort me. On every side. Me na yote. Kaya kuongeza. Like rabia saraide. Mungu anakuongezea. Washoka wakumoshie. Siana siakuitaje ukwela terere. Kamenya mami ndaigwa kule maondo mashaje tie. Ndaigwa kaiye mwana wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Like rama hii ina maku. Kaya kongerera iria. Kaya kongerera chao. Kaya kongerera mburi. Kaya kongerera maondo maku. Like rama wanda ina maku. Kaya gakuongerera. Siana siakuthie wera. Kaya gashirathima. Siana siakusia guru. Ikaji akoya topa. Todo kayare hamwe nawe. Na ndiajia kuyoni dhamia. Ona ndiare awe thiini waku. Ugakiajia kuongerereka. Bwana Yesu asifiwe. Na ngikorwo we waneira. Ndokago gwikira hinya. Ati thiini waku kure na onene. Na onene waku ndohanaine na wa ucio ngi. Ndohana wa nyina ng'ania. Uria Ngai augire ni agakurathima. Agakurathima uria uhana. Agakurathima kuringana. None ndio ria ekirite thiini waku. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 114. Psalms 114 verses 14. Roshogi, it is a season of increase. It is a season of increase. Amen.
Mabi toma kauga ate. Nono toma mela na gekoyo. Hau wana kibu voma. Hey, nono toma mela na gekoyo. Rogama, rogama vome na gekoyo. Odiado ati toma mela na gekoyo. Amen. Amen. Psalms 115 verses 14. Wapetu dhome wana gedhoko. Hallelujah. Hey, tusome, tusome. Tusome, tusome kwa Kiingereza. Eka ugatia. Psalms 115. Yes. Verse 14. Uh-huh. It says, may the Lord cause you to flourish, both you and your children. May the Lord make you flourish. Or may the Lord make you increase. Amen. Both you and your children. Amen. Both you and your children. Gikoyo kauga atia. Oyo kinyira hau. Tuthomere hari uri. Jehovah arotuma muingihe. Inyue na ciana cianyu. Amen. Jehovah arotuma muingihe. Amen. Inyue na ciana cianyu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tanikereria hii. Jehovah aromuongerera. Arotuma muingihe. Amen. Inyue na ciana cianyu. Nikiye ya nikire ngai ekirete theini waku nikio ngai arenda kingihe Bwana Yesu asifiwe maundu maria wekaga ngai arokuongerera amen ngai arotuma maingihe amen ngai arorugama nawe ngai arokuonekanira ngai arotuma uingihe tathikiriria hii tikunyiha kunyiha no nikuingiha kuingiha Bwana Yesu asifiwe tikunyiha kunyiha nikuingiha kuingiha kiria kiria ngai ekerire theini waku tikuhuka gikuhuka nikuingiha gikuingiha because we are in the season of increase. May the Lord increase you, both you and your children. Hey, simama kwa hilo neno. Hey, rugama na magoro maku, rugama na magoro maku. Achia kwerathera. May the Lord increase me, may the Lord increase me, both me and my children. Both me and my children. Wewe na siena siyaku. Achia gosieta na maretwa. May the Lord increase me. May the Lord increase me. May the Lord increase me. May the Lord increase my talent. May the Lord increase my children. Achia kometa na maretwa. Achia kumaranera. Matiko uka. Matiko uka. Matiko uka. May the Lord increase me. We are in the season of increment. We are in the season of increasing. Both you and your children. Both you and your children. Odosho laku gitra hinya neoreko. Ajia kora dera. Ajia kora dera. Ajia kora dera. Ajia kora aleria. Heine ware tuare a Jesu. Ajia kora aleria. Wemo tumi aleria. Maodo masio bako gita ila hinya. Wemo anake aleria. Maodo masio bako gita ila hinya. Wemo ile tuare hinya. Maodo masio bako gita ila hinya. Ona siana nyinyi, hatia kuareria maodo masio. Hatia kuareria maodo masio. Tagasa increase. Tagasa increase. Ohara wa kuongerereka. Ohara wa kuongerereka. Ngai aromurathima. Ngai aromurathima. Inywe na siana cianyu. Ngai aromuongerera. Inywe na siana cianyu. Ngai aratuma murugame. Inywe na siana cianyu. Mawira manyu ngai aromuongerera. Mawira manyu ngai amongerere. Mahiũ manyu ngai amongerere. Ciana cianyu ciongererwo. Irio cia mĩgũnda ciongerereke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩheo gĩaku ngai akĩongerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ waku. Aromongerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwini wale baki wa kurele. Atege keno ke na nage keno chige. Kere aka nege lelio ne mwadha mi. Aso kia dobe. Ache kere mutwe. Kero kire lelio. Haya tuipa tena. Ekeno ke na nage. Kere aka nege lelio ne mwadha mi. Aso kia dobe. Ache kere mutwe. Nego kire. Yeah, man.
twenda gekeno kinene yoshuke gekeno kinene uhoro wa kugiyeka uhoro wa gutangika niguo ngai arereria ngai akumbena gekeno ngai akumbena thayo ngai agwikira hinya ngai akuongerere yoshuke kuongererwo yoshuke kuongererwo mark the date. Mark the date. Mark your calendar. I will start. Ajia kuga matito huka. Matito huka ne dawasi ya kule pia. Matito huka. Matiko nino. Matige dira. Mashigo shoke. Kaili ya uko ya hamwe nao. Kaili ya kwa maradima. Maradile nayo ya nopo yeke. Maradile nayo. Maradile kuwa galeka. Leide wale tuwa ya Jesu. Watabiliye sasa. Watabiliye sasa. Tabiliye watoto wako. Maandiko inasema katika kitabu cha Matthew 6:33. Biblia inasema nini? Matthew 6:33. Uliokinyete hau atuthomere. Matthew 6:33. Nani amefika hapo atusomee?
Nani amefika hapo? Matthew 6:33. Matthew 6:33. Amen. Kingereza. But seek first his kingdom and his righteousness. Seek first his kingdom and his righteousness. And all these things will be given to you. And all these things will be given unto you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwikira tusome dhama. Emwe 20. Dhama emwe 20. Ucio Ngai agigitanahira aciarithania acio nao andu a Isiraeli makiongerereka ona makiingiha icio makiongerereka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko maugaga citira na puo mari aciri aciarithania, in other words mari nurses. Muthamaki akimera atiriri mwana wa kai aciarwo ri mumurage, no mwana wa kairetu mureke atore. Aciirithania acio magitua itua ria gwathikira Ngai na gwitigira Ngai matioragire ciana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiho hau maandiko mauga magikwo wega na agituma famiri ciao ciongerereke. Toka gukurathira atiriri uhoro wa kuongerereka. It is your portion. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Matthew 6:33 atwira atiriri. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Amen. Tuombe tuwethe uthamaki wa Ngai. Na maundu maya mangi mothe ne tukuongererwo. Ira ucio ngikuongererwo. Maundu maya mangi mothe ne tukuheo. Bwana Yesu asifiwe. Tambo hurire Ngai rohe we kanitha-ini. The first step of seeking God, it is going to church. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya mbere ya gwetha Ngai ni kwiyamurira, ni kwiyamurira Ngai na kumutungata maundu-ini maku mothe. Na ndauga atiriri, ni ukire kanitha-ini, ndunathii kirabu, ndunathii maundu-ini maku. It is the first sign of submission. Ati ni ukire gwetha Ngai, mathaa maya maku mothe weneana kwi Ngai, nigetha wethe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Riu mundu wagia na thiri ya uhoro wa kuongerereka, ekiraga kio wira-ini wa Ngai. Ekiraga kio gwetha Ngai nginya gwetha Ngai na indo ciaku. Ngai nake agakuongerera. Ngai nake agakurathima. Ngai nake agakuongerera. Tathikiriai karugano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. In the book of Acts 10, tuthiĩ hau. Gaka ni karugano. Atumwo 10. Acts 10. Mwene ulea Ngai ekaga. Hede ndume ya mura. Gwetha Ngai. Atumwo 10:11. Tukwamba guthoma ĩmwe nginya inya na nikumuthomera na Gikuyu. Riu ri kuria Kaisaria ni kwari mundu wetagwo Cornelio. Wathaga athigari igana na mbutu iria na mbutu iria yetagwo mbutu ya Itali. Mundu ucio ni yamurire Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kurira hau. Ni yamurire Ngai akamwetigagira mari hamwe na andu ake othe. Maandiko makauga akaheanaga indo nyingi agitugaga andu akahoyaga Ngai indo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko mauga ni yamurire Ngai. Haleluya. Agetigira Ngai na agatugaga andu na indo ciake. Akaheanaga andu indo ciake kanitha-ini. Akaheaga andu indo ciake. Nao ni arumanagiriria na kuhoya Ngai. Uguo eamurire Ngai na undu wa kuruta indo ciake. Number 1 kuruta ki? Number 2 kuhoyaga. In fact ari na mutugo wake wa mahoya.
ugo ni agio kerire atuko akahoya ngai rocine akahoya ngai miaraho akahoya ngai otuko akahoya bona yesu asifiwe tudie na mbere na riri muthenya umwe ta thakenda akimirirwo ni muraika wa ngai akimuona owega agiuka hariwe akimwira atiri Cornelio Cornelio akimucuthereria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utuire ohoyaga ona uheani uria utuire oheanaga indo naguo ni gukinyete nio ni gukinya ikinyete iguru igatuma uririkanwo ni ngai Bwana Yesu asifiwe. Haya tuthie thate. Mwari wa mirongo etatu. Na akikorwo na ria kiuga atiri. Riu ni muthenya wa kana. Kuma riria ndari nyumba yakwa ngihoya ngai. Mahoya ma thaa kenda. O ta riu. Na atiriri. Kiumirirwo ni mundu wehumbite nguo. Ikengete muno. Akinjira atiri. Cornelio. Kuhoya kuria utuire uhoyaga. Ni kuigwitwo na cio indo iria heanaga cia gutugana ni itumite uririkanwo ni ngai amen Bwana Yesu asikiwe amen ni hari maundu magucagiriria ngai thiini wa muturire wa mundu Bwana Yesu asikiwe amen kuna mambo ambayo huvuta Mungu katika maisha ya binadamu ngai agakuririkana ni kuri ihinda ritagwo kuririkanwo ni ngai ni kuri ihinda ritagwo gucererwo ni ngai na maandiko mauga atiriri Cornelio ari na mutugo wa mahoya itiguo mutugo wake ni amurire ngai na aheanaga indo ciake kuri athini kanithaini maundu maria mothe ekaga ni erutagira ngai akimucerera undu umwe atumaga ngai aririkane mundu na ihenya tumetaga speed anointing odomo atumaga ngai agucerereke hari muturira wa mundu agoka kongerera unene waku na ihenya gukira andu aria angiothe ni kudevelop mutugo wa kwiyamurira ngai amen ni kudevelop mutugo wa mahoya ni kudevelop mutugo wa kurutaga indo ciaku ikarute wira wa ngai ugatuga thini ugacerera andu aria matari na hinya ukamaheaga indo ciaku ngai ni okaga na ihenya agakuririkana amen season ya mundu ya kinya ya kuririkanwo ngai dateaga ngai dateaga mathamake okaga ihenya na agakurathima amen Bwana Yesu asifiwe amen riu thina ukaga atiriri we ukanyita indo ciaku no ukagia na mutugo wa mahoya Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukanyita indo ciaku. Ukagia na mutugo wa mahoya. Indo iria mundu arutaga kana iheo iria mundu aheanaga. Ukaheana na kuitura andu mataramenya. Ugatuga ageni aria moka gugucerera. Ukaruta iria ingi kanithaini. Itukanagio na mahoya. Igakinyira ngai ri mutarariko. Amen. Noguo niguo Cornelio ekirwo. Ari mundu atiikite. Wathaga thigari igana rimwe ciari thigari nyingi nowe thiini wake alikuwa na tabia ama hali ya maombi kila wakati na hindi naumagirirwo ni ngai athiite ta mutugo kuhoya o ta uria we ukiraga kuhoya utugo o ta uria thiaga ukagia na ihinda riaku na ngai ngai akimumirira akigia na season ya kuririkana Bwana Yesu asifiwe nake ngai agiuka akimurathima hindi iria andu mateciragia na ngwiciria ona andu aria maturaga na Cornelio ni mamakire muno ngai amucereire na njira ya mwanya na njira ya magegania Bwana Yesu asifiwe kwa hivyo njia moja ya Mungu kukutembelea hakikisha ya kwamba umeamua kumtafuta Mungu hakikisha ya kwamba unatoa matoleo yako utugage ni yako Bwana Yesu asifiwe kanithaini okorwo ni ta mwako wirutire na ngoro yaku uge atiriri ni twitetio twake nyumba ya ngai lakini kulingana na vile Mungu amenibariki nitasimama na kazi ya Mungu amen Bwana Yesu asifiwe amen hiyo ni ishara moja
ya kumtumikia Mungu na mambo na vitu vyako na mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mathani ya Yesu. Matiko maugaga atiriri, First Kings chapter 3. First Kings. Solomon akitwaitwa ya gwakira ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nimuona Cornelio ni acererwo ni ngai. Reke tuone ore nake Solomon acererwo ni ngai. First Kings chapter 3. Mungu alimtembelea kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile washio geishi ni dirishio la maki. Na rere Sulaimani agituma uthoni ya Firauni muthamaki wa Misri. Agitwara mwari wa Firauni akimuhira itora ria Daudi. Onginya hindi iria arikirie gwaka nyumba yake mwenye mwene na nyumba ya Jehova na rubingo rurera wathirurukiirie Jerusalemu. No rere andu matuire marutagira igongona materi-ini ma kundu gutugiru. Ni undu gutiari nyumba yakirwo yakiirwo ritwa ria Jehova onginya matuku macio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiko yote ukigathie kanitha. Ukore ni hindi ya mwako. Ikoragwo ri hindi yanyu ya kurathimu. Amen. Watu wengi matimenya gogu. Mm. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tari ugiuka we umiririe. Ithwe ni kurikia turarikia. Uguo we ari ukaga uka fellowship. But in real sense, baraka ile ambayo inafaa kukufikia, haitakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2. Mundu ria wakagirwo wakagira ngai ni uririkanagwo. Amen. Biblia inasema nini? Tuthi na mbere hau kianda. Ikauga atiriri. Tuthi number 5, verses number 5. Na kukuu Gibeoni, Jehova akiumirira Sulaimani na njira ya kiroto tuku. Nake ngai akimwira atiriri. Tahoya kiria hehe. Tathikiriria hii. Tahoya kiria ngukuhe. Tahoya kiria ngukuhe. Madiko makauga atiriri. Nake Sulaimani akiuga atiriri, niwekire baba Daudi ndungata yaku maundu manene ma utugi na tauria athiaga mbere yaku na mithire ya ma na ya uthingu na akagia ngoro itari maheni ikionwo niwe. Bwana Yesu asifiwe. Sulaiman alijega hekalu. Number 2, agiaka uthingo ruria rwarigicirie Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Madiko makauga atiriri, arikia gwika maundu mau mothe ri, akiumirirwo ni ngai utuko. Ta imagine umirirwo muthe ni ngai. Akuria atiriri, tahoya kiria ukwenda. Oba kile unataka kupewa. Mahinda mau makinyagirira mundu uria wakaga hekaru. Mundu uria korogo wia murire ngai na mundu uri mutugo wake wa mahoya. Mahinda iyo nirio ngai aumagirira mundu. Bwana Yesu asifiwe. Sulaimani dagita madiko matugaga ni agite na ihinda ringi kai amumirire. Amumirire arikia gwaka hekaru. Sasa mambo hufanyika hivi. Hindi iria twagia na mweke wa gwaka hekaru. Tukagira ateti. Ni murajigua. Magoka makoya nafasi ito. Magaka nyumba ya ngai. Bwana Yesu asifiwe. Murebia gathie kuri yojo hina ku ina akira nyumba ya ngai mugoka mukarerera mugaita maithori haha kigongona ini kiambaga gukinyira uria wakire gigicoka gukinyirira. Bwana Yesu asifiwe. Uguo andu aya makoragwo mokire kanithaini makiya irathimo citu magithiira. Bwana Yesu asifiwe. Mugoka mukagoca ngai mukarerera ngai kirathimo gigakinyira uria wakire hekaru. Na kwa hivyo ndio ni maana nimesema wajoini kanitha uyu hindi iria mwakoranjia ni hindi woka gwitahira irathimo ciaku. Ni hindi woka kwigirira indo iria igukonie. Kwa hivyo ona ugitaga mundu harambere mundu ambaga kuruta ciake wambe ugae kirathimo ona magiukaga ri we ni ugataranirio irathimo ini. Bwana Yesu asifiwe. Mundu apaga kuruta ciake ukiraga ari ange ukaimo jikiririe ito no turi mabatara ukamera ukaimo jikiririe no we ni wambire kugaya kiria kiri giaku. Bwana Yesu asifiwe. Hurira ngai we wera ucio ngi ihinda ria kurathimwo ririkinyite. Wakati wa kubarikiwa umefika.
na kirio kuroga manakio tamenya towe gigutetera ginya njiarwa ciaku ciana ciaku they are partakers of this blessing. Bwana Yesu asifiwe. They are a partakers of this blessing. Mwathani agocwo oguo kiruta indo ciaku. In other words, urarutira njiarwa na njiarwa ciaku. Ta imagine hende ria waruta indo ciaku kanithaini woka waturia marure uwatikitwo ni kiundu ri ngai arikiingagirira ta gubu ciakwa ritho tondu kuri kindu kiragutetera kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaongea Kiswahili. Kuna mambo ambayo yanakutetea kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetolea Mungu mali yako, umetolea Mungu pesa zako, Bwana atakubariki kwa njia kuu ambayo wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotolea Mungu mali yako, wakati ambapo utatoa mawe yaje yajenge kanisa na umekuja hapa kwa hitaji lako ama la mtoto wako, labda unahitaji kazi, ukipiga magoti hapa dhabihu inakutetea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu inakutetea na Mungu anakubariki. Abia huyu mwingine kubarikiwa. Kubarikiwa. Njia moja ya kutafuta baraka ni kutegea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kutafuta baraka kama Cornelius ni kutoa mali yako kusaidia watu, kusaidia kujenga kanisa. Unavuta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo abia mwenzako, nimejua siri, mimi nitamjengea Mungu, nitakuwa wa kwanza kujengea Mungu. Abia huyo mwingine, nitakuwa wa kwanza kujengea Mungu, maana hii ni baraka najitafutia. Kuna watu ambao wataanza kujenga hekalu ya Mungu, lakini Mungu atakupeleka kwa kiwango kingine na utatoka mahara hapa. Lakini wakati utatoka mahara hapa itakuwa promotion, maana Mungu ameanza kukuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupeleka kwingine, maana baraka yako ushaipokea. Na kila wakati, even the generations who come, when they shall come here to praise God, when they shall come here to pray, baraka itakuwa inakufikia mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka itakuwa inakufikia mahali ulipo. Because you are among the partakers of that blessing. Bwana Yesu asifiwe. Principle ya pili ambayo nitagusia ikiwa ya mwisho. It is all about obedience. It is all about obedience. When you obey the word of God, the Bible says in the book of Isaiah chapter 1 and verses 19. Abaya tafika pare atusome. The book of Isaiah chapter 1 and verses 19. Maandiko inasema nini? Kikuyu inasema, mugeti wana mujathe kire. Nimure liyaga ido siyothe ili ajega siyathe. Hallelujah. Tusome kigereza abaya mefika pare ama Kiswahili. Isaiah 1:19. Tusome minister. Kama mkikubali kutii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hilo ndilo neno ambalo nafunga nalo. If you obey, you shall eat the good of this land. Bwana Yesu asifiwe. Tukitii Mungu tu vile ambavyo Mungu anataka tufanye katika maisha yetu. If you just obey, we seek the face of the Lord, tumuogope Mungu, tutafute uso wa Mungu, then we shall eat the good of this land. Meaning God shall increase you, the seed of greatness in you, and you shall eat the good of this land. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Jesus. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Ishiraga. Amen. Mukiti. Biblia inasema ya kwamba mutakula mema ya inchi.
everything that is good. Yes. Everything ambayo Mungu ameweka. Mambo yote mazuri yamewekewa watu wa Mungu. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakumbuka wakati nilipokuwa hapa. Hallelujah. Amen. Wakati nilikuwa hapa. Nidamu ilio horo wa kuarara miyahema. Bwana Yesu asifiwe. Kuarara miyahema shiaku. Mana wakati unapoti na kutenda mambo mema ya Mungu. Kuna hali ya kuna hali ya kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. There is increasement in the life of that person who obeys the word of the Lord. And you shall eat the good of the land. Maudu maria mega tuweli nagiria. Maudu maria mega tuweli nagiria. Gaya korago aige ile adoake. Tukiti na kutenda mapenzi ya Mungu. We shall eat the good of this land. Kwendo mbele ya gai. Nekore maudu maria weli nagiria. Anza kuwabia Mungu. Nimejua siri ya kwamba nikiti na kutenda kadri na mapenzi yako. I shall eat the good of this land. Atia kwa nili ya maudu mare ya weli nageria. Teine wa motore na waku. Ete su ya posho. Nekole ando meli nageria gari. Nekole ando meli nageria shia shiao. Nekole ando meli nageria maudu maomega. Nekole ando meli nageria shia na shiao ila andimu. Ni wakati wakuti neno la Mungu. Ansa kunena na Mungu. Maana ni ahadi ya wale watu ambao wanamuogopa Mungu. Ni ahadi ya wale watu ambao wanamtazamia Mungu. There is something good the Lord has kept for you. The seed of greatness in your life. It is going to be manifested. It is going to be manifested over your life. And you shall be blessed. You shall walk majestically. You shall walk as a person who is blessed. Maandiko inasema ya kwamba Solomon was blessed. Wakati alijenga hekalu, Mungu akamuongezea, Mungu akambariki, Mungu akamuinua. Wale ambao wako shuleni, the seed of greatness, when it is manifested in your life, you shall do your diploma. You shall do your degree. Even your PhD. In the mighty name of Jesus. When the seed of greatness is manifested in your life, there are things that are going to change. There are things that are going to happen. In the mighty name of Jesus. Watoto wenu watatembea wakiwa mabarikiwa. Biashara zenu mutatembea mkiwa mmebarikiwa. Mambo yenu yatakuwa yameinuliwa na Mungu. Mungu atakuwa amekukumbuka. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako tunapoomba. Na kama uko na ombi specially ungetaka tuombe. Wacha kwanza niombe. Mtu ambaye yako na ombi ambao ungetaka tuombe mahali ulipo, inua mkono wako tukaweze kuomba na Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho yetu. Inua mikono yako. Waikowe na ihoyo leta Ngai akulinikane. Aikowe na ihoya. Kama unaombi, unataka Mungu akukumbuke, inua mikono yako na tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante.